AFCON ya mwaka 2025 nchini Morocco inaendelea kushika kasi. Mpaka sasa timu mbili ndizo ambazo zimepoteza kwa idadi kubwa zaidi ya mabao. Uganda alifunga magoli 3-1 dhidi ya timu ya taifa ya Tunisia, lakini pia Senegal alishinda goli 3-0 dhidi ya Botswana. Hizo ndizo timu pekee ambazo zimefunga magoli mengi zaidi, lakini timu nyingi zimefunga 2-1, 1-0, 2-2. Hii inaashiria kwamba msimu huu ushindani ni mkubwa zaidi katika mashindano ya kombe la mataifa ya Afrika. Lakini kitu kingine ambacho kimeonekana kuongezeka kwenye michuano ya mwaka huu ni idadi ya mabao. Mpaka sasa karibia kila mechi walau limepatikana goli moja na kuendelea, isipokuwa mechi ya DR Congo na Benin ambayo Congo alishinda goli 1-0 ndio mechi pekee iliyotoa idadi chache zaidi ya mabao, lakini mechi nyingi zimetoa kuanzia magoli 2 na kuendelea. AFCON kadhaa zilizopita zimekuwa na changamoto kubwa ya idadi ya mabao. Kuongezeka kwa idadi ya mabao kwenye fainali hizi inaashiria kwamba hali ya ushindani na uwezo wa mchezaji mmoja mmoja umekuwa mkubwa zaidi kwenye fainali za mwaka 2025 za Afrika na kuonyesha maendeleo makubwa katika soka la ushindani la mataifa ya Afrika. Kwenye kila ambacho kimeweza kutokea mpaka hivi sasa, zikiwa timu zinakwenda kumalizia leo hatua ya mechi za kwanza na kuanza mzunguko wa pili, kwa maana ya mechi za pili kwenye hatua ya makundi, inaashiria kwamba AFCON ya mwaka huu inaweza kuwa AFCON bora zaidi. Nje ya uwanja, kwa maana ya maandalizi, taifa la Morocco limefanya maandalizi bora zaidi likitumia zaidi ya shilingi trilioni 36 za Kitanzania kuandaa fainali za mwaka huu ambazo pia zinakwenda sambamba na maandalizi yao kwenye fainali za kombe la dunia za mwaka 2030 ambako wao watakuwa ni miongoni mwa wenyeji wa fainali hizo. Unatizama kwa namna gani fainali hizi mpaka hivi sasa na kitu gani ambacho kimekuvutia zaidi? Mimi binafsi idadi ya mabao imenivutia zaidi, kwamba tuna uhakika sasa wa AFCON kuweza kupata magoli mengi. Kwa wale ndugu zangu wawekezaji ama maafisa ubashiri, bila shaka watakuwa wanafurahishwa zaidi na kile ambacho kwa sasa kinajitokeza kwenye fainali hizi, kwa sababu idadi ya mabao imekuwa ikipatikana mengi tofauti na AFCON zingine. Unatarajia nini kwenye AFCON ya mwaka huu 2025 na kitu gani ambacho wewe mpaka sasa kimekuvutia zaidi? Tuandikie kwenye comment. Usisahau subscribe, like, comment na kushare. Hii ni Travo TV. Mimi ni Mbushi Bilasa.